sio lazima mapato yako iwe ni wa kiango, kiwango ya shilingi elfu sijui ishirini, sijui elfu miamoja, sijui elfu miambili. Hata mwananchi wa kawaida, hasla wa kawaida, anawezekana apate nyumba, anaweza kulipa kwa bile bei anaweza na aite nyumbani kwake baada ya miaka 15. That is where we want to take our country. Tunaelewana jameni? Na ndio tumesema, katika hiyo mpango, tuko na mpango sasa ya housing fund. Na tumesema katika hiyo mpango ya housing fund, na mimi nataka wale ambao ni wadosi, especially wale ambao wana represent wafanyikazi, tuelewane vizuri. Tumesema ya kwamba kila mwezi mfanyikazi atoe 3%. Na pia tajiri wa mwenye ameajiri huyo mfanyikazi atoe 3%. Na hiyo pesa 6% itakuwa mali ya mfanyikazi. That is how we begin. Tunaelewana jameni? Kama wewe kama mfanyikazi unatoa 1,000, yule ambaye amekuajiri atatoa 1,000, iwe 2,000. Na hiyo 2,000 sio pesa ya tajiri, sasa ni pesa ya mfanyikazi. So instantly, before even you begin, every contributor, you double your money before you begin by making sure that you force your employer to make a contribution towards the purchase of a house that you will call home. Tunaelewana jameni?